Bana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kwa meza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka ya Tanzania Bara kwa msimu 2023-24, mchezo kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kati ya Azam FC zidi ya Yanga Sports Club. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana. Ni mechi ambayo kila timu ikiwa imeweza kujiwekea dhamana kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba inapambana na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana na kuweza kujiweka kwenye nafasi ambayo iliyo mzuri zaidi. Je, ni kipi kitakachoweza kutokea kwenye mechi hii ya leo? Ni Azam FC ambao ni wenyeji wa mchezo huu watafanikiwa kupata ushindi, ama ni Yanga Sports Club ambao ni wageni wa mchezo huu watafanikiwa kupata ushindi, ama mechi itatamatika kwa sare na kuweza kugawana alama moja kwa moja? Basi dakika 90 ndio mwanzo wa mchezo huo wa kibabe sana, ambapo hadi sasa mechi hiyo tunavyotazama ni miongoni mwa mechi ambazo zenye ushindani mkubwa sana. Ndio maana tunasema kwamba hii ni Dar es Salaam dabi ya kibabe sana, na hivyo basi moja kwa moja tunatazama zaidi ushindani uliopo katika mechi hii ya leo, ambapo hadi sasa mechi hiyo imeshaanza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, pigeni nyingi, lakini pia hata zile kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana, ambapo ni raundi ya 21 kwa upande wa Azam FC, raundi ya 20 kwa upande wa Yanga Sports Club, ambapo hadi sasa kwa upande wa Azam FC wapo kwenye nafasi ya tatu akicheza mechi 20, mechi 13 akishinda mechi 5 akidraw mechi 2 wakipoteza alama 44 wakifanikiwa kuvuna, na kama atashinda mechi leo basi watakuwa alama takribani 47 za kikamilifu zaidi. Lakini kwa upande wa Yanga Sports Club wapo kwenye nafasi ya kwanza kucheza mechi 19-17 akishinda mechi moja akidraw mechi moja wakipoteza alama takribani 52 wakifanikiwa kuvuna, na kama atashinda watakuwa na alama takribani 55 za kikamilifu zaidi. Je, ni kipi kitatokea kwenye mechi hii ya leo? Basi dakika 90 ndio mwamuzi mchezo wa kibabe sana. Mimi usiamini kwamba mechi yenye ushindani ni mechi ambayo kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kufanikiwa kupata matokeo ya hiyo mazuri sana, ikiwa ni NBC Premier Soccer League kwa msimu 2023-24. Endelea kwa nasi kubariki mkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.